maombi azatume ibyadusharirira yanasababisha yale ambayo yalikuwa machungu kwa ikurwa mtu akisa yanaondoshwa kwenye mikono yetu ikurwa mu maboko ya inaondoshwa kwenye mikono yetu ikaja mu maboko ya abanzi bacu yanaingia katika mikono ya maadui zetu kanda taliko pwana senze na si hivyo tumeomba kwa senze kusanga imana tuliomba peke yake ili Mungu ukizo bwo busharire atuondolee machungu Habenu kwa kweli hata siku ya leo nimeyaona hata siku ya leo hata siku ya leo haleluya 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 amasengesho maombi amasengesho maombi azatuma bibi bidusharirira yanasababisha yale machungu bikurwa mu maboko yacu yanaondoshwa katika mikono yetu bikaja mu maboko ya adui yanaingia katika mikono ya adui zetu kana taliko twabisabye na si hivyo tumeomba Pepe tukua sabze kusango maana tukisi Sisi tumeomba Mungu atuokoe Maombi ya imani Maombi Mungu anajibu Maombi Hallelujah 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 Asifiwe Yesu Amen Biblia yangu Maandiko yananiambia hivi Ngoma nalirimba Wakaimba Barasenga wakaomba Baralimba wakaimba Maombi ayi Maombi Mungu anayajibu Maombi Maombi ayi mani Maombi Mungu anayajibu Kuna wafungwa ambao wamefungwa. Haribu wezi moshwe. Kuna wale ambao wamefungwa. Kandi barinza ko. Na wanangojea kwamba usenga, uombe, ukalirimba na uimbe. Bakaza kuri Yesu. Wanakuja kwa Yesu. Haleluya. Ngobara lili. Walipoimba barasenga na wakaomba. Isini mwe. Wengine wafungwa. Usiabu. Walisikia. Masengesho ya maombi yako na yanje na yangu ichomba Mungu atusaidie ichomba Mungu atusaidie ngwababoshu wale ambao wanafunga baba abakiri mu mwijima wale ambao wako katika giza ngoba yuve wayasikie basi kuri Yesu waje kwa Yesu basi kuri Yesu waje kwa Yesu ndicho kinyaganyaza hii ndio inatikisa habeni watu asendeleze hata tumayomba habeni maana ngu yili mwisho hata Mungu mbinguni msimkango anasema hivi abana banje Watoto wangu wabikoze neza wamefanya vema Sadraka Meshaki na Abednego kubera masengesho ya sababu ya maombi yao kubera masengesho sababu ya maombi kubera ifumbi rya masengesho sababu ya maombi babwi imana walimwambia Mungu babwi umwami waliambia mfalme baramubwira ngo wakamwambia hivi hata usiyafanye nubwo utabikora hayo yote ibyo byose nubwo utadukiza ngawaje usituponye nubwo utadukiza ngawaje usituponye atwezi kuabudu sana titkoramye ibishushanyo atwezi kuabudu sana titkoramye ibishushanyo kubera masengesho sababu ya maombi baba taye mu muriro Walipowatupa katika moto moto ambayo inawaka tacho baba haikuwazuri kubera masengesho sababu ya maombi kubera masengesho sababu ya maombi mgende msengi endeni muombe muongele msengi na muendelee kuomba muongele msengi endelea ni kuomba msengi mkuri ombeni kwa kweli msengi mumuka ombeni kwa roho msengi mumuka ombeni kwa roho Thank you.
Nahise mfata umwanzuro ndavuga ngo igihe nzogirwa amahirwe kubona umwanya wo kubwiriza tuzaba tuvuga n'izinyumvuga abantu. Amen. Haleluya. Simba bangamire ariko niko ndabyumvise. Hari umuntu uzi giswahili muno neza? Nigize kumva usobanura umuso. Ngwino. Naze naramumvise rwose. Naramumvise. Turashima Imana iduhaye igitaramo cyiza cyangwa se ibihe byiza byo kubamo aya masaha. Ni benshi bifuzaga uyu mwanya. Ariko bose siko bawubonye. Ariko turashima Imana. Imana nyirijuru yatwemereye twebwe abangana gutya ikababonye ko ari ngombwa kuza guterana uyu munsi. Reka tuyiheze icyubahiro. Asifiwe Yesu. Nanone reka dushimire abayobozi b'abanyamasengesho ba Kasarani. Tunashukuru pia viongozi wa waombezi wa Kasarani barangajwe imbere n'umuvandimwe Kibinda ambao wanaongozwa na ndugu Kibinda kubwo kudutegurira iki giterane kwa kuandaa mkutano huu kandi babona kuko ari ngombwa kuko ari cyo dushobora kuganira na wameona vema tuzungumze neno turavuze ngo duciye kufi imbere yanyu tunyenyekea mbele zenu hamwe nawe mukora na mwese pamoja na wale ambao mnafanya pamoja tubihaya gaciro cyane tunaipea samani sana Imana ibaheze umugisha Mungu awabariki nanone ndashima kubwo mushumba. Tunashukuru pia kwa ajili ya mchungaji. Kwa Imana yabonye kuko ariwe tugomba gukorana muri ijoro. Vile Mungu ameona vema tufanye pamoja katika siku. Mungu akubariki. Imana iweze umugisha. Mungu akubariki. Kandi Imana ikomeze kukugira neza wicaye. Na aendelee kukutendea mema. Amen. Amen. Ikatuganira jambo ry'Imana. Wacha tuingie katika neno la Mungu. Kandi turaganira ku Imana iduhe. Na tutaongea vile Mungu atatuvuga. Turavuga buke. Kuna wakati tunasema kwamba tutasema kidogo sababu yale ambayo tunayasema si yetu mara kwa mara tunaenda mbali akaba ni gihe tuvuga ngo turavuga byinshi na wakati mwingine tunasema kwamba tutasema mengi lakini tunasema yale ambayo Mungu ameyapanga lakini tutatumia muda ambao Mungu atatupea. Amen. Amen. Bahai kaze mwisi na wa karibisha nyote nyote basore bacu vijana wetu. Bizabinezeze iyo mbona abasore bo baje cyane muri kesha. Huwa nafurahi sana nikiona vijana wanashiriki kesha. Imani ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Reka dusome ijambo ry'Imana. Wacha tuingie katika neno la Mungu. Rwandiko rw'Abatesalonike ba mbere. Waraka wa Paulo kwa Watesalonike wa kwanza. Bice bitanu. Sura yake ya tano. N'umurongo wa 17. Na haya yake ya 17. Ngahisoma. Nzanumva ubishobora cyane. Rwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike ba mbere waraka wa kwanza wa Paulo kwa Watesalonike ibice bitanu n'umurongo wa 17 sura ya 5 na haya yake ya 17 niyo vensi gusa usoma yeme tubane rwose tubane niko batubwiye ngo ukutugiye kurya baduhaye karibu kumeza wametwambia kwamba tumekaribishwa kwa meza. Rwandiko kwa Watesalonike ba mbere ibice bitanu umurongo wa 17 dusome mu izina rya Yesu. Musenge ubudasiba. Amen. Amen. Nahonga. Yego. Musenge ubudasiba. Ombeni kila siku. Twaje kubabwira ngo musenge ubudasiba. Tumekuja kuwaambia kwamba muwe mkiomba kila siku. Musenge buri munsi. Ombeni kila siku. Tusenge buri kwezi. Tuombe kila mwezi. Umwaka urangire turiko dusenga. Mwaka iisha tukiwa katika maombi. Tudafite guchogora. Bila kukoma. Kuzogeza gihe Yesu azaze. Mpaka Yesu atakaporudi. Amen. Amen. Reka tuganire ijambo Imana dushize ku
mitima. Wacha tuseme neno ambalo Mungu ameliweka kwenye mioyo yetu. Eka tuganire hejuru y'imbaraga za masengesho. Tuseme juu ya nguvu za maombi. Mu masengesho hari imbaraga. Katika maombi mna nguvu. Amasengesho agira umumaro munini cyane. Maombi huwa yanasama ni nyingi sana. Kandi amasengesho zahindura umunyandegeke akaba umunyembaraga. Na maombi yanamfanya mtu mzaifu kuwa mwenye nguvu. Umugabo witwa John Knox. Mume ambaye anaitwa John Knox. Wa mugihugu cha Scotland. Anatoka katika nchi ya Scotland. Uyu mugabo, huyu mume, wari umuyobozi muri cyo gihe, alikuwa kiongozi kwa wakati huo. Mukinyeje na cha 16. Kwa karne ya 16. Yaravuze ngo, alisema hivi. Ngo mumibere yiwe yose katika maisha yake yote munda kintu kiza kimutera ubwo hakuna kitu ambacho kinamuogopesha ngo nubwo zoba ari intwaro zimeze gute ingawaje ni silaha namna gani ngo nta ntwaro nimwe yo mutera ubwo hakuna silaha iwezayo kumuogopesha nta bombe narimwe yo mutera ubwo hakuna bomu iwezayo kumuogopesha ariko umvi jambo yavuze lakini sikia neno alilosema yavuze ngo kiza kimutera ubwo alisema kila ambacho kinamfanya kuogopa John Knox ni wakati akisikia John Knox ngoje mchumba cha masenge akiingia katika chumba cha maombi yumvise makuru kwa John Knox nje masenge akisikia habari kusema John Knox ameingia katika maombi maombi yake ngosanyegenye sikihugu yanatikisa nchi igihugu kikenyegenyega nchi inatikisika masenge shagira imbaraga maombi yana nguvu masenge shagira imbaraga maombi yana nguvu imbaraga za masenge nguvu za maombi baraka za masenge nguvu za maombi kama tuamini Yesu kama tuficha zami kama moyo ni mweo utafika mkoni pamoja mukitabo Yongicho yanditse katika kitabu alichoandika Yongicho yise la 4e dimanche aliita ngazi ya 4 yavuze mwinkuru n'umugore umwe alisema habari za mke moja aravuga ngo umugore akasema mke huyo ngo yubahaga imana alimtii Mungu ariko ngo akagira umugabo utubaha imana lakini alikuwa na mume ambaye hamuamini Mungu kandi ngo umugore ngo yatinyaga umugabo cyane na mke huyo alikuwa kimuogopa mmewe musumwe siku moja ngo mudamu ngo aragendagiye masenge mama huyu alienda katika maombi agendege agiye masengesho muri seli alienda kiingia katika maombi mageze muzira mwibarabara alipofika barabarani ngo yuvu mutima kumubwira ngo nasenge alisikia moyo kimwambia kuomba yuvu mutima mwingengira gusenga moyo limsukuma kuomba yuvu mutima muhatira gusenga alisikia moyo ikimsukuma kuomba ariko ngo ntiyasenga lakini hajaomba mukubera yuko ngo yari mwibarabara sababu alikuwa katika barabara abantu ngo baratambukaga ndese ni modokari ngo zari nishi na hata gari zilikuwa nyingi undi asenga hakuomba ariko ngo amaze kureka gusenga alipoacha kuomba ngo atangira kuvuga kundi alianza kunena kwa ruga atangira kuvuga kundi alianza kunena kwa ruga aja masengesho akaingia katika maombi basha muri seli wakaingia kwa seli barasenga wakaomba ngo barangiza rata baadaye akarudi nyumbani wageze mu marembo yumu alipofika kwenye lango la mji ngo atangira guhurirana na impapuro ibintu byo mu rugo abantu bibye alikutana na vikaratasi vya nyumbani watu walipora asanga hinji yabajura mu rugo wakora waliingia nyumbani kwake ngo yirukanka cyane alikimbia sana ngo afite ubwoba bwinshi akiwa na hofu ngo kuko mukabati sababu kwenye wari harimo amafaranga menshi y'umugabo kulikuwa na pesa nyingi za mmewe atinyishwe nuko umugabo amubaza amafaranga yagiye aliogopa kusifikiri vile atamuuliza pesa ngabiri umugabo ngene yibwe kandi yahamusize mu akafikiri vile atamwambia mzee wake na amemwacha nyumba akaingia kwenye triwal ngo kuriye triwal alipokokota koko amafaranga ngaho yarari hariho impapuro ni mahali kulikuwa na pesa kulikuwa na vikaratasi vingi ngo arebe ngo sanga amafaranga yose arimo alipoangalia akapata pesa zote ziko hapo warafukama akapiga magoti mwashakushimima aka
akataka kumshukuru Mungu. Utangire gusenga. Alipoanza kuomba, ngo yumve ijwi rimo bwera. Alisikia sauti kimwambia, Imana iramuganiriza. Mungu akaongea naye. Nukuri abazo basenga Imana. Kwa kweli wale ambao wanaomba Mungu, Imana isiwaganiri. Mungu huwa anaongea nao. Abazo basenga Imana. Wale ambao wanaomba, Imana isiwaprotege. Mungu anawakinga. Karimbaraga masengesho. Kuna nguvu katika maombi. Karimbaraga mugusenga. Kuna nguvu katika maombi. Ngo yumve rimo bwera ngo. Akasikia sauti kusema, Ngo umutima wakubwira ngo usubire iyo. Saile ulisikia sauti kikwambia kuomba. Ngo nibwo bashura binjiye mu rugo. Hapo wakora waliingia nyumbani kwa Aliko ngo kubera sandi miwavuze lakini sababu ya ruga ambazo ulinena hizo zimile ya mafaranga diabo hizo zilizuia pesa kutokuibiwa asifiwe Yesu aimidiwe milele haleluya imbaraka za masenge nguvu za maombi hari imbaraka za masenge kuna nguvu za maombi masengesho hari imbaraka katika maombi kuna nguvu amasengesho maombi agira umwihariko wayo yana ubinafsi wake amasengesho maombi agira umwihariko ana ubinafsi harumuririmbyi bariri kuna mwimbaji alisema mundirimbo za gakiza kandika nyimbo za wokovu 62 26 yaravuze ngo mugiye cyo gusenga kwa wakati wa kuomba amasengesho yacu maombi yetu ngo mugiye cyo gusenga wakati wa kuomba amasengesho yacu maombi yetu ngagera kure cyane yanafika mbali sana ngagatambuka inyenyeri yanapita nyota amasengesho yacu maombi yetu igiye dusenga wakati tunaomba tatoyimi hauyawezi kuzuiliwa tatoyipanga hayawezi kuzuiliwa asakumba gira yanapaa asifiwe Yesu haleluya hari imbaraga amasenge kuna nguvu za maombi hari imbaraga amasenge kuna nguvu katika maombi jambo lya kabiri neno la pili amasengesho maombi yumukiranuzi ya mwenye haki ntazatinyizo hayaogopi jua amasengesho yumukiranuzi maombi ya mwenye haki ntatinyimbeho hayaogopi baridi amasengesho yumukiranuzi maombi ya mwenye haki ntatinyo kwezi hayaogopi mwezi ahubwo ibyo byose mvuye kubabwi bali hayo yote ambayo ninawaambia bisabitinya amasengesho yanaogopa maombi suba amasengesho yanaheshimu maombi Yosomye haya mu kitabo cha Yoshua ukisoma katika kitabu cha Yoshua ibise 10 mlango wa 12 sura ya 10 na haya yake ya 12 umusimani gabiza manya Israeli wamo siku ambayo Israeli Mungu aliwapewa Israeli wamoni Yoshua ngabonye zuba rige kurenga Yoshua aliona jua likienda nyuma ngo Yoshua bonye zuba rige kure alipoona jua linaenda ngo yibuka Kichimana yavuganye nawe. Alikumbuka lile ambalo Mungu alinena na yeye. Yibuka kichimana yavuganye nawe. Alikumbuka kile ambacho Mungu alinena naye. Ngo Mose amaze kufa. Mose alipokufa. Yibuka kichimana yavuganye nawe. Alikumbuka kile ambacho Mungu alinena naye. Imani yeye anamwambia. Mungu alikuwa amemwambia hivi. Haguruka Yoshua. Simama Yoshua. Ni wewe natoranyisha. Wewe ndiye nimemchagua. Ni wewe nabonye. Wewe ndiye nimeona. Uzokura buri yabwoko. Ambaye utaokoa taifa. Ukagambusa Yordani. Na utawavusha mto Yordani. Napaka katika hii ahadi. Yibuka kwa kile Mungu alimwambia. Akakumbuka vile Mungu alimwambia. Jambo la kabili. Neno la pili. Yibuka kwa kile Mungu alimwambia. Alikumbuka vile Mungu alimwambia. Yanamwambia ngo nta muntu numwe. Alimwambia hakuna awaye yote. Muzigeru guhagarara imbere. Ambaye atasimama mbele zako. Ngo mukubaho kwawe kose. Katika maisha yako yote. Jambo la tatu. Neno la tatu. Imana yaramwambia. Mungu alimwambia hivi. Yaramwambia ngo. Alimwambia hivi. Uko na banye na Mose. Bila nilikuwa na Mose. Siko sabana nawe. Ndio nitakuwa pamoja na wewe. Utinye. Usiogope. Ugire ubwoba. Usihofu. Uko na banye na Mose. Bila nilikuwa na Musa. Siko sabana nawe. Ndio hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Anaongea kandi yibukirinisha. Akakumbuka lelo lingine. Imana iramwambia ngo. Mungu akamwambia hivi. Sizaguta. Sitakuacha. Kandi sizaguhana. Bali sitakuachilia. Sizaguta. Sitakuacha. Kandi sizaguhana. Sitakuachilia. Amazengo rangiz. Alipomaliza ngwasengesho isengesho yugutegeka. Akaomba ombi isengesho gyuzu nyimbaraga. Ombi lenye nguvu. Isengesho gyuzu nyimbaraga. Lo ombi ambalo linajaa nguvu. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Asifiwe Bwana. Amen. Tuongele tuheshimu Mungu wetu. Tumuinulie Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ngo aravuga ngo akamwambia hivi Abiri suba aliambia jua na mwambie kizuba lipinya masengesho niwaambia kwamba jua linaogopa maombi atake kizuba na libwira ngo aliamuru jua na kusema hivi suba hagarara jua
simama. Zoba agara kuri kibyo. Ewe tuwa simama. Ndagutegetse agarara. Ninakuamuru usimame. Zoba riatinya. Jua likaogopa. Lipinyi sange chonyo mkiranuti. Likaogopa maombi ya mwenye haki. Zoba rinahagara. Jua likasimama. Ajendi muo ya nyuze. Zoba ye. Angiriri wambenu. Oh no. Ara. Arankiza Yeshua yaje arongera abwira upesi akambia mwezi abwira upesi akambia mwezi arakubwira ngo wakwezi akasema ye mwezi wakwezi ewe mwezi wakwezi ewe mwezi hagarara simama hagarara simama mukikombe kwenye chokuri alayon kwenye kikombe la alayon Kweziwe akaambia mwezi kusimama utegetagarara ninakuamuru usimame kwezi kutinya masengesho mwezi kaogopa maombi ikibazo ufite rinojo shida unayo usiku wa leo ugitangarize uitangazie binyuze mwisengesho kupitia katika maombi sengesho lizajama ryinjira ombi linaingia linapenya na kuingia linapenya na kuingia linapenya na kuingia linapenya na kuingia inahakikisha kwamba imeingia vizuri haleluya zahora nkwisunga ushowa yose ukwinigambi yawe haringiza Uri uyerisima Yaswe na uwati Aliko kumana Nigo gato lano Hallelujah! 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 Asifiwe Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Jambo Jacobi. Nelo la pili. Ama senge. Maombi. Azatuma yanasababisha ibyadushaririraga twe yale ambayo yalikuwa machungu kwako amasengesho maombi azatuma ibyadushaririraga yanasababisha yale ambayo yalikuwa machungu kwako ikurwa muntu akiza yanaondoshwa kwenye mikono yetu ikurwa mu maboko ya inaondoshwa kwenye mikono yetu ikaja mu maboko ya abanzi bacu yanaingia katika mikono ya maadui zetu kanda taliko bwana senze na si hivyo tumeomba Kwaseze kusanga imana tuliomba peke yake ili Mungu kizubwo busharire atuondolee machungu nuguru kwimana habe n'uyu munsi wanone kwa kweli hata siku ya leo nabibonye nimeyaona habe n'uyu munsi wanone hata siku ya leo habe n'uyu munsi wanone hata siku ya leo haleluya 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 amasengesho maombi amasengesho maombi azatuma bijya bidusharirira yanasababisha yale machungu bikurwa mu maboko yacu yanaondoshwa katika mikono yetu bikaja mu maboko ya adui yanaingia katika mikono ya adui zetu sana taliko twabisabye na si hivyo tumeomba twebwe twasabye kusanga mana dukise sisi tumeomba Mungu atuokoe milele na milele haleluya yo dusomye tukisoma amakuru yaba yuda bari hari shushani tukisoma habari za wayahudi hapo shushani ngoma ya mwami Ahasuerus kwa ufalme wa kwa wakati wa ufalme wa Ahasuerus hage subgo kulifika wakati abayuda basharirirwa wayahudi walipatwa na machungu bagira kibazo barasharirirwa wakawa na shida bagira mubihe bibi walifika katika nyakati mbaya bagira mugeto kuishwa wakati wa kuuliwa barasharirirwa wakawa na uchungu Ariko bibuka imana ya Israeli. Lakini wakakumbuka Mungu wa Israeli. Baravuga ngo ntakindi chodukiza uyu mwana. Hakuna wakasema hakuna kingine kinaweza kutuokoa. Takindi chodukiza hama. Hakuna mwingine awezaye kutuokoa kwa mikono ya Aman. Takindi chodukiza hama. Hakuna kingine ambacho kinaweza kutuokoa hama. Hama ni wawe. Hama ni wako. Takindi chomugukiza. Hakuna kingine ambacho kinaweza kutuokoa isipokuwa maombi. Hama ni wakugoye. Hama ni ambaye amekusumbua. Takindi chomugukuri mbe. Hakuna kingine ambacho kiweza kutuokoa. Usimame masengesho. Uombe maombi. Biblia inasema. Maandiko yanasema hivi. Ngubasenzi mizi 3. Waliomba siku 3 na majora 3.
na usiku mchana na usiku barasenga wakaomba Mungu barasenga wakaomba barasenga wakaomba mwijoro rimwe siku moja usiku mwijoro rimwe usiku habaye mu bintu bibiri kulikuwa na maneno mbili Ibrahim katika ufalme umwama buri bipatsi ufalme akakosa usingizi kubera masengesho sababu ya maombi Ibrahimi kwenye ufalme umwama buri bipatsi ufalme akakosa usingizi kwa Hamani naye muri joshoro usiku huo ashingi giti alishimika mti tokumanika Mordekai ya kumbamba Mordekai bintu bibiri bitandukanye byabaye mu ijoro maneno mawili tofauti yalikuwa katika usiku huo ibsago zari byimirije kuba Yahudi matatizo ambayo yalikuwa kwa Wayahudi kubera amasengesho sababu ya maombi amasengesho amasengesho ya vera ashora kuhindura ibiga byabari akura Umusharire bwari buri kuba Yahudi. Uchungu ambao ilikuwa kwa Wayahudi, buva mu maboko yabo. Yakatoka yakatoka katika mikono yao. Shida ambayo walikuwa nayo ikaondolewa. Mordekai giteri yashinze. Muti ambao Mordekai alikuwa ameshimika. Nisho ya manisweho. Ndio ili alipa. Masengesho ya bera. Sababu ya maombi ya wengine. Kubali baraka za masengesho. Sababu ya nguvu za maombi. Kuweli baraka za maombi. Sababu ya nguvu za maombi. Kuweli baraka za maombi. Sababu ya nguvu za maombi. Kuweli baraka za maombi. Sababu ya nguvu za maombi. Haleluya. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Yesu. Jambo jongeho neno lingine iyo tusenze neza tunapoomba vizuri iyo tusenze mukuri na mumwuka tukiomba katika kweli na roho iyo tusenze mu murongo mwiza nyawo tukiomba kwa njia ipasayo ijuru mbingu rizali twishakira mbingu zinatutafuta ijuru rizaryuru mbingu inashuka ninasikia mwarimu bizi je mnajua ijuru rizaryuru mbingu inashuka ikagera kwa muzuri inafika kwa mzuri ikavuka ngonzangu inaona hanga inasema ninakuja hapa sasa lakini kinzanye hakuna kingine ambacho kinalileta sema nikukutabara ninakuja kukusaidia lakini hakuna shida nyingine ishaona ninakuja saa hii asifiwe baba ego hallelujah hallelujah nizere kwa namu naamini hata ninyi mnayaona hayo Yusomye uzakuzwe n'intumwa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume. Ibicha 10 numurongo wa 2 na 3. Sura ya 10 na haya yake ya kwanza hadi ya 3. Hari huyu mtu wa Kaisaria. Kulikuwa na mtu wa Kaisaria. Witwaga Corneli. Ambaye aliitwa Nikodemo. Watwaraga mtu wa basirikare. Alikuwa kiongozi wa askari. Wa mungabo witwaga Italiano. Jeshi ambazo inaitwa Italiano. Huyu mugabo? Huyu mume. Wero munyadi. Alikuwa mshikadini. Nguvu ya Imana ambaye alimheshimu Mungu kani nguagiriraga bantu ngumuntu bwishi na ambaye alikuwa na neema kwa watu. Kani na tena ngo yarangwaga na masengesho. Alizihirishwa na maombi. Ngwamwe nabo mu rugo rwiwe. Pamoja na watu wa familia yake. Kani ngubasengaga buri munsi. Na walikuwa wakiomba kila siku. Bali batunzwe na masengesho. Waliishi kwa ajili ya maombi. Biblia yamwiyengo maandiko yameniambia hivi tumpepe hallelujah asifiwe hallelujah baba mabonu mtu mwiyere akaona mtu kwa maono ngo saa 9 ya kumama saa 9 ya jioni malaika alimjirana malaika akaingia kwake malaika alimjirana malaika akaingia kwake bana muhamagara mbuga ngo Cornelio akamwambia Cornelio yewe Cornelio Bara mwitegereze akamkazia macho Cornelio mwagirubwo Cornelio akawa na hofu waramubwira ngo akamwambia hivi niki mwami we
Nini mfalme? Kuna nini bwana? Kuna nini bwana? Kuna nini bwana? Niki mwami wangu. Cornelia anamwambia ngo. Cornelia akamwambia hivi. Kuna nini bwana? Niki mwami wangu. Kumpa magaje niki. Mbona unaniita ni nini? Malaika anamwambia ngo. Malaika akamwambia hivi. Usenga kwawe. Maombi yako n'ubuntu bwawe. Na neema yako. Sasa amutsi mbele ya. Vimepaa mbele zangu. Sasa amutsi mbele ya Imana. Vimepaa mbele za Mungu. Ngori burwibutso. Ikawa kumbusho. Burwibutso. Ikawa kumbusho. Cornelio. Cornelio. Ijuru liruruka. Mbingu ikashuka. Bamuzani message. Ikaleta ujumbe. Champanga uyu munsi wano. Mungu atusaidie kwa siku ya leo. Imana yunga masengesho yako. Mungu ayasikie maombi yetu. Imana yunga masengesho yako. Mungu asikie maombi yako. Ijurujururuke. Mbingu ifunguke na ishuke. Tabara. Ije kwa ajili yako. Ijurujururuke. Mbingu ishuke. Utani umure. Urudi na faraja. Umure. Urudi na faraja. Milele na milele. Amen. Yo trois sens. Wakati tunaomba. Ijuru. Mbingu. Bizari tukishaki. Inatutafuta. Bizari tukishaki. Mbingu zinatutafuta. Sos. Kwa kutamatisha. Yo tusenga. Tukiomba. Ama sengesho. Maombi. Ama sengesho. Maombi. Azari. Ama sengesho azarinda. Maombi yanalinda. Ama sengesho azarinda. Maombi yanalinda. Ama sengesho nuburinzi. Maombi ni ulinzi. Mwibuke Paulo na Sila. Ukumbuke Paulo na Sila. Zakozwe ni mtumwa 16 tu. Matendo ya mitume 16. Paulo na Sila. Paulo na Sila. Bara wafata washa munzu libohe. Wakawaweka katika jela. Kanyeni abantu bari bazizubusa. Na hawa watu walikuwa wamezurumiwa. Abantu bari bakije murwa. Watu ambao waliponya mgonjwa. Murwa ya madaimoni. Mapepo. Bara wafata bara bamo. Wakawashika na wakawaingiza ndani. Amasengesho. Maombi azari. Yanalinda. Maombi ya imani. Maombi. Mungu anayajibu. Maombi. Maombi ya imani. Maombi. Mungu anayajibu. Maombi. Maombi ya imani. Maombi. Mungu anayajibu. Maombi. Maombi yanalinda. Mugichuku usiku wa manane aho bari baboshwe. Mahali walikuwa wamefungwa. Aho bari babohewe. Mahali walikuwa wamefungiwa. Biblia yangu. Maandiko yananiambia hivi. Kwa maana nilimba, wakaimba. Bara senga, wakaomba. Bara nilimba, wakaimba. Maombi ayo. Maombi. Mungu anayajibu. Ego. Hallelujah. Ha! Ha! Ubaradi? Wakaimba. Baradi? Wakaimba. Ubarase? Wakaomba. Wizindi mbohe. Wengine wafungwa. Wazira. Wakasikia. Isini mbohe. Wengine wafungwa. Ichompa uyu mutsano. Mungu atusaidie siku ya leo. Amasengesho yetu. Maombi yetu. Harimbo wezi boshwe. Kuna wafungwa ambao wamefungwa. Harimbo wezi boshwe. Kuna wale ambao wamefungwa. Kandi barinza ko. Na wanangojea kwamba usenga, uombe, ukalirimba na uimbe.
kwa Yesu. Hallelujah. Walipoimba na wakaomba. Wengine wafungwa. Walisikia. Masengesho ya. Maombi yako. Na yangu. Na yangu. Ichomba. Mungu atusaidie. Ichomba. Mungu atusaidie. Wale ambao wanafunga bado. Wale ambao wako katika giza. Ngoma yuve. Wayasikie. Baze kwa Yesu. Waje kwa Yesu. Baze kwa Yesu. Waje kwa Yesu. Biblia yavuze. Maandiko yanasema hivi. Ngohabu mushitsi mwishi cyane. Kukawa na tetemeko kubwa. Izungira nyaga. Nyumba ikatikisika. Lakini kita kinyegeneza beni mso. Hakuna kingine ambacho kinatikisa mambo kama haya. Usiwe masengesho. Isipokuwa maombi peke yake. Usiwe masengesho. Isipokuwa maombi. Usiwe masengesho. Isipokuwa maombi. Ndicho kita kinyegeneza. Hii ndio inatikisa. Habini yo tukwa sendenezi. Hata tumayomba. Habini imana ngu hili mwishu. Hata Mungu mbiguni. Misimu ngu. Anasema hivi. Abana wanji. Matoto wangu. Babikoze neza. Wamefanya vema. Iminyururungi mafo. Kamba zikaondoka. Inzugi zina kinguka. Hata milango ikafunguka. Masengesho. Maombi. Masarinda. Yanalinda. Usitishwe ndugu ya. Tutinya. Tunashindi. Tunaye mshindi. Tufite umutsinzi. Usitishwe sana. Tutinye. Vijana musitishwe. Basore bacu ntimutinye. Ingawaje shida ni. Nubwo hari ngorane. Ingawaje matatizo ni. Nubwo hari bigaragazo. Ingawaje tunasongwa na misugu. Nubwo duhura nibibazo. Lakini kunayo mtetezi. Ariko dufite umuvugizi. Kunayo mulinzi wetu. Dufite umulinzi wa. Kunayo mushindi. Dufite umutsinzi yacu. Wa mwanzo na wa mwisho. Witangiriro ni herezo. Wa mwanzo na wa mwisho. Witangiriro ni herezo. Kwa nini una hofu? Kubera iki mutinya? Kwa nini muna hofu? Kubera iki mutinya? Kwa nini muna hofu? Kubera iki mutinya? Tunaye mutetezi. Dufite umuvugizi. Tunaye mutetezi. Dufite umuvugizi. Tunaye mutetezi. Dufite umuvugizi. Sadraka Meshaki na Abednego. Sadraka Meshaki na Abednego. Kubera masengesho ya. Sababu ya maombi yao. Kubera masengesho. Sababu ya maombi. Kubera ifumbire ya masengesho. Sababu ya maombi. Babi imana. Walimwambia Mungu. Babi umwami. Waliambia mfalme. Baramubwira ngo. Wakamwambia hivi. Hata usiyafanye. Nubwo utabikora. Hayo yote. Ibyo byose. Nubwo utadukiza. Ingawaje usituponye. Nubwo utadukiza. Ingawaje usituponye. Atwezi kuabudu sanamu. Titwaramye ibishushanyo. Atwezi kuabudu sanamu. Titwaramye ibishushanyo. Kubera masengesho. Sababu ya maombi. Baba tayo mu muriro. Walipowatupa katika moto. Moto ambayo inawaka. Tacho baba. Haikuwazuri. Kubera masengesho. Sababu ya maombi. Kubera masengesho. Sababu ya maombi. Mugende musenge. Endeni muombe. Muongere musenge. Na muendelee kuomba. Muongere musenge. Endelea ni kuomba. Musenge mukuri. Ombeni kwa kweli. Musenge mumuka. Ombeni kwa roho. Musenge mumuka. Ombeni kwa roho. Muve mugititi. Mwache na watu wa vurugu. Mwache masengesho mwe. Enyi waombezi. Muve murugambo. Achani na matetano. Muve mugititi. Achani na wale watu wengi. Musengi maana nyama. Omba Mungu mwenye nguvu. Musengi maana nyiri mbaraga. Mungu mwenye nguvu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yes. Amen. Mwandishi aliandika hivi. Musengi udasiba. Akasema ombeni kila siku. Mwenye masengesho. Enyi waombezi. Mwenye masengesho. Enyi waombezi. Musengi udasiba. Ombeni kila siku. Makijambo kimana. Pokea neno la Mungu.